السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مبارك فيه. يحمى إليك حميدون عن ذكرك الذاكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. نجزانغو وإسلام بعدكم شكور من يزمونغو سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمنا أماني انتم ويتو محمد صلى الله عليه وسلم نجبين دا كم شكور مولا ويتو وكتوزش سيسي kuweza kufikia mwezi huu wa Ramadhani wa tarehe 3 April 2022. Ya Rabbi, na kuomba Mola wetu utujalie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani saumu zetu zikubaliwe, mazito utupunguzie Mola wetu, mengine utuondoshee. Walokufa Mwenyezi Mungu warahamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Ya Rabbi, kwa saa hizi na wakati huu, ututakabalie dua zetu Ya Rabbi. Nyoyo zetu uzifungue, uzitie katika ibada. Tuweze kuona ukweli Mola wetu. Tuone ukweli ulivyo. Tuuzungumze ukweli Ya Rabbi Mola wetu. Na tuingie katika njia ya haki. Ndugu zangu wapendwa, mimi sio mwalimu wa dini, wala mimi sikusoma sana dini. Kila siku nahimiza neno kama hili, lakini kwa uelevu wangu mimi ninavyoelewa, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huu ni mwezi wa neema na baraka. Kwa hivyo tujihusisheni katika ibada ili tuweze kupata neema za Mola wetu, tuweze kupata pepo ya Mola wetu. Naelewa ya kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani milango ya pepo inakuwa iko wazi. Kwa hivyo ndugu zanguni, let us concentrate on ibada. Ndugu zangu wapendwa, hapa leo ningependa kidogo kuhimiza jambo moja kuhusiana na mwezi huu wetu mtukufu wa Ramadhani. Kuvaa kanzu na kilemba na kuzunguka na tasbihi mitaani haimaanishi ya kwamba sisi tuko katika ibada peke yake. Kunyamaza kimya tukakaa miswalani 24/7 haimaanishi ile ni ibada peke yake. Tukuingia msikiti huu tukisikiza darsa, tukitoka tukiingia msikiti huu, tukikaa majumbani, tukifungua channel za kusikiza darasa kila sana wakati, haimaanishi peke yake ile ndio ibada. Hapana. Hata kuzungumza haki pia ni ibada. Hata kukataza machafu pia ni ibada. Hata kukataa tukasema hatukubali tena sisi kutumiwa na viongozi, kutoka tukashika mapanga, tukatoka tukapiga makelele mabarabarani, tukatoka tukawashangilia wezi, tukatoka tukawashangilia viongozi walotupora na walotuibia mali yetu, kina Hassan Ali Joho na kina Abu Joho na kina Shahbal na kina Abdul Somad. Hiyo pia nayo, hiyo ndugu zanguni, si ibada. Na kunyamaza kimya pia si ibada. Yataka tukumbuke ndugu zangu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tujihusishe zaidi katika kuisoma Qur'ani, lakini na kuielewa Qur'ani na kuitekeleza Qur'ani. Tujihusishe zaidi katika kusoma sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuzielewa na kuzitilia na kuziingiza mguu zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tumeambiwa katika dini yetu ya kwamba kullu haqqin walau kana murra, basi tuielewe kwanza ile hadithi kullu haqqin walau kana murra, tuielewe kwanza kisha tuitilie mguu mjini, kwamba lazima tuzungumze ukweli
Na hii pia nayo ni ibada. Tena ni ibada kubwa. Tuusambaze ukweli ndugu zanguni. Tunakufa. Mafuta yamepanda bei ndugu zanguni. Vyakula vimepandishwa bei ndugu zanguni. Watoto wetu hawana makazi ndugu zanguni. Wengine hatuna makazi, tuko majumbani, tunamtegemea baba yetu na mama yetu hadi hii leo. Tukirudi nyumbani wao ndio watuandalie iftari, tukae tule. Walichokitoa wazee wetu hatukijui ndugu zanguni. Wapi wamekitoa hatukijui. Leo sisi tunasema ibada ni kuvaa kanzu na kuzunguka misikitini. Ukizungumza unaambiwa nyamaza kimya, huu ni mwezi wa Ramadhani, usizungumzie siasa. Mimi sizungumzie siasa ndugu zanguni. Mimi nazungumzia reality. Politics nimewaachia wao wenyewe. Maisha ni magumu. Maisha ni magumu ndugu zanguni, si siasa. Maisha ni magumu, si Ramadhani. Maisha ni magumu, ni ukweli, ni haki. Ndugu zanguni, tuielewe ndugu zanguni Qur'an na tuitilie mkazo. Alhaqqa malhaqqa wa ma adraka malhaqqa. Tusikubalini jamanini kudhulumiwa. Tusikubalini jamanini kudhulumiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atupe himaya, Mwenyezi Mungu atupe moyo. Kuielewa dini ndugu zanguni haitoshi. Kusoma dini peke yake ndugu zanguni haitoshi. Ni uisome, uielewe, uitilie maanani. Mambo matatu ni lazima ndugu zanguni. Tuisome dini yetu. Tuielewe dini yetu. Tuitilie maanani dini yetu. Lakini ikiwa sisi tutanyamaza kimya, Dr. Amkeni anapozungumza mwezi wa Ramadhani, mnamwambia hapana Dr. Amkeni, nenda kashike Qur'an ukae msalani usome. Nauliza hivi, nichukue msala nitandike katikati ya barabara au chumbani kwangu nitandike msala, nienue mkono juu nimwambie Mwenyezi Mungu, niteremshie na mimi chapati za iftari, niteremshie na mimi samaki nifuturu, niteremshie na mimi juisi, wateremshie na watoto wangu nguo za sikukuu, huku nikitarajia kwamba mikono ile niliyoinua juu ndio iftari na nguo za sikukuu zitashuka? Hapana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ashatuneemesha, ametupa uelevu, ametupa akili timamu. Mwenyezi Mungu atupe nini ya Rabbi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuombea sisi ummati wake. Ametuletea dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atupe nini tena ya Rasul? E Mola wetu ya Rabbi, tufungue na sisi macho yetu na nyoyo zetu zifunguke. Tuone ukweli, tusitoke tukana tukapigana mapanga, tusitoke tukana tukatukana na ovyo ovyo. Tusitoke tukana tukamshangilia Hassan Ali Joho wakati madaktari hawajalipwa. Tusitoke tukana tukawashangilia kina Abu Joho na kina Abdul Samad na kina Shahbal wakati ndugu zetu wamepigwa marisasi na wao wamenyamaza kimya na wao ndio viongozi ya Rabbi. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba tusaidie. Ee mtume wetu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, tunakuomba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mola wetu tukuomba, astaghfirullah. Tukuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusaidie Mola wetu. Haya sio mafundisho aliyotupa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha kunyamaza kimya. Tuzungumzie ni haki. Hivi tunapofanya sivyo ndugu zangu, na tunakokwenda siko ndugu zangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam laiti angelikuwa hai hivi sasa, angetushangaa. Umma gani huu uliokataa mafundisho yangu? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lut bin Fil. Tusiwe namna hii ndugu zanguni. Huu si mwezi wa kukaa tukatumia na text message peke yake. Hili ni neno nawaambia kila siku. Kwa nini sisi tumezebaa akili?
Why? Kwa sababu gani? Tusikae tukatumia na teksi za Ramadhani Karimu peke yake. Nimewaambia ndugu zanguni, ongezeni na message pale. Amkeni ndugu zanguni, madaktari bado hawajalipwa. Ndugu zanguni, amkeni, mafuta yamepanda bei. Ndugu zanguni, zungumzeni. Vitunguu, mchele, mafuta na mayai, hebu zungumzeni ndugu zanguni haya maneno. Vyote vimepanda bei ndugu zanguni. Tutumiane ni messages. Tukipeana himaya kwa watoto wetu, vijana hawana makazi. Mwenyezi Mungu walinde watoto wetu, vijana wetu. Wasitumiwa kwa kuwa hawana makazi, kwa kupewa 1,000 na kutoka kwenda kupiga makelele na kupiga watu kwa mapanga. Narudia tena ndugu zangu. Al-iman. Al-iman ndugu zangu tumefundishwa. Antaabudallaha kaannaka tarau. Kaannaka tarau. Lakini fa'in lam takun tarau. Fa'in lam takun tarau. Basi fa'innahu yaraka. Tuondoe kibri ndugu zangu katika nafsi zetu. Tusiogope kufa ndugu zanguni, tuzungumzeni. Mombasa tuna shida. Mombasa tuna shida. Tukimuona Abu Joho na Hassan Joho tunatetemeka. Tuna shida ndugu zanguni, tuna shida ya imani zetu. Tukisikia neno Joho kila mmoja mavi yamtoka. Tusiogopeni jamanini. Tumuogopeni Mola wetu peke yake ndugu zanguni. Tumuogopeni Mola wetu peke yake ndugu zangu. Huu ndio mwezi wa sisi kusimama tukahipeana himaya ndugu zangu. Kama kuna lolote hapa ambalo kwamba nimesema ambalo kwamba halikuwaridhisha au ni baya limewakera, nawaomba samahani. Nawaomba samahani ndugu zangu. Kama Mwenyezi Mungu alituambia, idhuuni fastajib lakum. Sio kwamba tuenue mikono juu tu peke yake, hapana. Mwenyezi Mungu anatutizama, tutoke sisi wenyewe. Tuzungumze, tukemee machafu. Huu ndio mwezi wa Ramadhani. Na sisi hatupiganii mali, tunapigania haki zetu. Tunapigania haki zetu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atupe kushikamana. Mwenyezi Mungu afungue nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuweza kuzungumzia haki. Pasiponi kumuogopa kiumbe yoyote. Baina yetu sisi binadamu ni kuheshimiana. Hofu iko kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, wabillahi tawfik, Ramadhan Karim.